mwenye basi na vile alikuja nafikiri akachidwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine sasa ndio akapiga lori kutoka nyuma basi ilikuwa natoka sehemu za Naivasha kuelekea Nairobi na imegongana na lori ya mafuta wakiwa wanaelekea upande moja kupitia kwa ajali hiyo tumekuwa na vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital